Tan Business Channel Online Television ikitangaza kutoka jijini Dar es Salaam, Tanzania. Karibu katika kipindi chetu cha simulizi za ujasiriamali kinachotangazwa na Tan Business Channel Online Television siku za Jumapili saa 3 usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Kwenye kipindi chetu cha leo nitaelezea jinsi ya kufanikiwa kupata leseni ya biashara. Hivi karibuni nilipata message kutoka kwa mdau mmoja anayeitwa Juma Komakoma akiomba nimpe ushauri wa jinsi ya kupata leseni ya biashara. Bwana Komakoma aliniambia kuwa anataka kuanzisha biashara jijini Dar es Salaam, lakini hafahamu jinsi ya kupata leseni ya biashara. Kwenye kipindi hiki cha simulizi za ujasiriamali nitaeleza ushauri ambao nilimwambia Bwana Komakoma ili aweze kufanikiwa kupata leseni ya biashara. Sasa kuna taratibu kama 5 hivi ambazo inabidi kupitia ili uweze kufanikiwa kupata leseni ya biashara. Kwa hiyo nilimweleza Bwana Komakoma hizo taratibu 5 ambazo inabidi atekeleze ili aweze kufanikiwa kupata leseni ya biashara. Hizo taratibu 5 ni kama ifuatavyo. Kwanza ni kujisajili kule BRELA. BRELA ni taasisi ya serikali ambayo inahusika na kusajili majina ya kampuni pamoja na majina ya biashara. Sasa kama anataka kuanzisha biashara, nilimwambia Bwana Komakoma kama anataka kuanzisha biashara ana uhuru wa kusajili jina la hiyo biashara au aisajili kabisa kama ni kampuni. Sasa kama ni kusajili jina la biashara huwa haina mambo mengi na gharama zake sana sana ni kati ya shilingi 25,000 mpaka 30,000. Kinachotakiwa kufanya ni kuwasiliana na BRELA na kuwaambia unataka kuanzisha biashara, lakini watataka kufahamu jina la hiyo biashara. Sasa kwa kuwa watu wengi wanakuwa wametumia majina mbalimbali, inabidi wao BRELA sasa wacheki kwenye register yao kuweza kuona kama hilo jina halijasajiliwa. Sasa kama hilo jina halijasajiliwa, basi wanakuruhusu. Kwa hiyo utalipa ada ambayo kama nilivyosema kati ya shilingi 25,000 mpaka 30,000. Baada hapo unasajiliwa. Kwa hiyo saa nyingine hata haichukui muda mrefu. Kama hakuna matatizo yoyote au changamoto zozote, inakuwa ni rahisi kusajili jina la biashara. Njia ya pili ni kusajili kampuni. Sasa kwenye kampuni kidogo kuna mambo 2-3 inabidi utekeleze. Kwenye kampuni kuna swala la jina lipo na itabidi ujaribu kusema hilo jina la kampuni litakuwa ni lipi. Kwa hiyo wao wataangalia kwenye register yao kama hilo jina limeshatumika au bado. Na kama halijatumika basi watakuruhusu uendelee na kusajili kampuni. Sasa kwenye kusajili kampuni kuna mambo kama ya kutengeneza memorandum and articles of association. Yani hii ni document ambayo ndio itakayotumika kuiendesha hiyo kampuni, ambapo humo ndani kuna masuala ya wenye hisa kwenye hiyo kampuni au waanzishaji wa hiyo kampuni, na kila mmoja atakuwa na hisa kiasi gani, kila hisa bei kiasi gani, masuala ya wakurugenzi wa hiyo kampuni, masuala ya taratibu za kuendesha kampuni, mikutano na kadhalika, kujiunga wanachama wapya au wenye hisa wapya na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa hivyo vyote vikikamilika utaambiwa ulipe ada. Sasa ada mara nyingi inaweza ikawa kubwa kidogo, sio kama ile ya shilingi 25,000 au 30,000. Inategemea na kampuni unayoanzisha. Kuna nyingine unaweza ukaambiwa 300,000, nyingine 500,000, kuna nyingine mpaka milioni. Sasa huo ndio taratibu wa kwanza wa kusajili jina la biashara au kampuni. Sasa baada ya kufanikiwa kusajili jina la kampuni au jina la biashara kule BRELA,
Hatua inayofuata sasa ni kwenda TRA, yani mamlaka ya kodi. Sasa kule kwenye TRA kuna kwanza swala la kupata kitu anaita TIN number. TIN number ni kama kitambulisho cha kuonyesha kuwa wewe ni mlipa kodi. Sasa pale watakuuliza jina la biashara. Sasa katiwa kama umeshapata jina kutoka BRELA, biashara utakayotaka kufanya, lakini pia watakuuliza uamiliki wa hiyo biashara, utataja majina, utajaza, lakini pia utaelezea aina ya biashara unataka kufanya, na pia watakuuliza ujaribu kufanya makisio ya mapato ya hiyo biashara. Kwa hiyo wewe mwenyewe unafanya makisio yako, unajikadiria hii biashara tutakapofanya, kwa kuanzia tunatarajia kupata faida kiasi fulani. Kwa hiyo hivyo vitu vyote ukisha viweka sawa sawa, na wao wenyewe kisha vipitia na wakiwa na uhakika, wanakupa TIN number. Sasa hiyo TIN number ni ya muhimu sana kwa sababu ndio utakayotumia katika mambo mengi ya kufanya biashara. Kwa hiyo ni hatua ya pili. Hatua ya tatu ni kuwa baada ya kupata TIN number TRA, bado uko hapo hapo TRA, hujaondoka. Ni kuwa sasa wanakuambia kuwa kodi unaotakiwa kulipa ni hii, na utaratibu mzima wa jinsi ya kufanya malipo ya kodi ni hivi, na wakati mwingine ataweza kukuambia kama unaweza ukalipa malipo ya awali. Sasa wakiwa na uhakika kabisa kwa wamekusajili na mambo mengine yote yanahusiana na kodi yako sawa sawa, sasa hapo ndipo watakupa kitu kinaitwa tax clearance certificate. Hii tax clearance certificate ni cheti kinachothibitisha kuwa wewe kwenye mambo ya kodi uko sawa sawa. Kwa hiyo mamlaka zingine zote zikiona hicho cheti zinakuwa hazina wasiwasi wote kuhusu swala lako la ulipaji wa kodi. Kwa hiyo hatua ya tatu ni kupata tax clearance certificate. Sasa hatua ya 4 ni upatikanaji wa leseni ya biashara. Sasa hapa kwenye upatikanaji wa leseni ya biashara, hatua ya 4 tunaanza na upatikanaji wa leseni ya biashara ya kawaida. Kuna hizi biashara za kawaida, labda duka, unafanya sijui mambo ya saluni, au duka la stationery, duka la vinywaji na vitu kama hivyo. Hizi tunasema ni leseni za kawaida. Sasa hapa wewe ukishapata ile tax clearance certificate, unakwenda kwenye ofisi ya halmashauri ya mji au halmashauri ya wilaya au ya jiji, hapo mahali unapotaka kufanya biashara, na kwenda kuwaambia kuwa unataka kupata leseni. Sasa wao wana utaratibu wao wa kuwasiliana na mamlaka ya kodi na kuweza kuona kama kweli ile tax clearance certificate uliokuwa nayo ni sawa sawa ama kuna masuala yoyote ya kuulizia. Sasa wao wakiridhika kama mambo ya kodi umemaliza, kunaweza kukaa na biashara nyingine kama hizo mambo ya mgahawa na ambazo zinahitaji mambo ya afya. Kwa hiyo anaweza akatumwa mtaalamu wa mambo ya afya au afisa wa afya kwenda kuangalia sehemu utakayofanya biashara kama kuko sawa sawa kwa upande wa kiafya na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukiwaridhisha hawa watu wa ofisi za wilaya au jiji au halmashauri, basi watakupa leseni. Na mara nyingi hizi leseni za kawaida huwa zinakuwa kama 200,000, shilingi 200,000. Kwa hiyo ukitoa hiyo unapata leseni. Sasa hiyo ni hatua ya 4 ya leseni za kawaida. Hatua ya 5 ni leseni maalum. Tunaziita ni leseni maalum kwa maana sio zile za kawaida. Sasa kama leseni yako inabidi uipate kwenye mamlaka mbalimbali au ofisi nyingine za serikali, labda wizarani, kutokana na aina ya shughuli unataka kufanya. Kwa mfano kama unataka kufungua redio
au televisheni. Sasa hii huwezi ukaenda kwenye mamlaka ukaenda tu kwenye halmashauri ya jiji ukapata leseni. Hapana. Inabidi uende kwenye mamlaka ya TCRA ambao wanahusika na kutoa leseni za televisheni na hata redio. Sasa kule ndio unakokwenda na unakuwa na hiyo tax clearance certificate yako, na wao wana vigezo vyao, watakuuliza, na kama utakuwa umetosheleza hivyo vigezo vyao watakupa leseni. Kuna leseni nyingine labda zinatokana na mambo labda pengine ya kusafirisha vitu nje ya nchi, bidhaa na nini. Sasa hizo ni leseni kubwa sana. Huwezi ukazipata kwenye ofisi ya halmashauri. Inabidi uende wizarani, labda wizara ya kilimo au wizara ya biashara. Kwa hiyo sasa hapo ni kuwa unaenda huko, na wao nao wana vigezo vyao na wana ada yao ambao unatakiwa ulipe. Kwa hiyo ukishalipa, kama umetosheleza vigezo vyao, watakwambia ada unaotakiwa kulipa. Ukilipa basi wanakupa leseni. Kwa hiyo kwenye mamlaka hizi mbalimbali au taasisi za serikali, kutokana na aina ya leseni yako, wana ada maalum ambayo nao wanakutoza. Kwa hiyo sasa hapa sio kama yale mambo ya kusema leseni unapewa kwa shilingi 200,000. Hapa wana ada zao. Sehemu nyingine unaweza ukaambiwa 500,000, sehemu nyingine ukaambiwa milioni. Kwa mfano kama kwenye mambo ya leseni zinazohusiana na mambo ya pengine mambo ya uwindaji au mambo ya wanyama utalii, huko leseni ziko kwenye mamilioni ya pesa. Kwa hiyo hizo ndio hatua 5 ambazo inabidi kupitia ili uweze kufanikiwa kupata leseni ya biashara. Nimejaribu kuelezea kwa ufupi sana kwa sababu kuna mambo mengine ni mengi, siwezi kuyamaliza yote. Lakini nafikiri kwa jinsi nilivyoeleza itakuwa rahisi kwako kwenda na kupata leseni ya biashara. Naona tumefika mwisho wa kipindi chetu cha simulizi za ujasiriamali kinachotangazwa siku za Jumapili saa 3 usiku na Tan Business Channel Online Television. Na leo nilikuwa naelezea utaratibu wa kufuata ili uweze kufanikiwa kupata leseni ya biashara. Naomba muendelee kuangalia kipindi chetu, na wiki ijayo tutakuwa na jambo lingine. Asante kwa kunisikiliza na karibu tena.